Pia mama Dangote leo nimemkarisha. Baba Safineti. Yaani ukisikia Madangote leo nimemkarisha. Haya mashabiki wa mama Dangote. Mimi leo nimemkarisha. Mimi ndio nilopendeza na kitambaa kama cha kwangu kipo na cha Madangote kipo. Kizipo rangi hizo. Rangi nne tu. Angalia rangi. Karibu. Wakija ndo tutajua wateja wakija. Madangote ana sifa. Mimi nimemkalisha Madangote, nimepiga juu na chini. Unaelewa nimepiga jeje, afu nikapiga Madangote kapiga Wasafi Beti, akapiga na kepo Wasafi Beti. Jamani kitambaa vipo dukani mita shilingi 5,000 tu. Alafu zipo rangi nne tofauti tofauti yani? Hatujachukua rangi. Hatujachukua rangi. Sorry, mao. Nipate kidogo mao. Madangote kasema sorry. Nipate. Haya, Madangote kasema tuchukue rangi. Haya, rangi nyingine iko hapo. Ipari, ile pari. Iko hapo. Macho kidogo hayaoni. Jamani, ipo rangi nne. Meona rangi nne tofauti, lakini ndio ile ile. Kipiga hii unapendeza, kipiga kama kwangu unapendeza, kipiga kama Dangote unapendeza, kipiga hii unapendeza. Ni milipuko tu. Unapendeza tu. Hivi ndio mtamaa vya ready made ila sasa hivi ndio tunashona sisi. Yes, kwa mita 5,000. Yes, no doubt. Kwa mita 5,000 tu mama Dangote nimemkalisha, nimekalisha. Kubacha cha. Tunataka tuone kinatoka cha Esma, kinatoka changu. Ah! Hilo ligi sasa. Nikusikia nakuja nataka cha Madangote au nataka cha Esma kani? Nimemaliza.